au sio namna hii MK2 Studio. Muziki ni fundisho na nahitaji leo ni mabadiliko. Muziki muonekano ndio maana najipa moyo. Muziki ni fundisho na nahitaji leo ni mabadiliko. Muziki muonekano ndio maana najipa moyo. Kufanya watu wasikumbwe na dhiki na tena unganisha pamoja adui na rafiki. Wengine wanasema kwamba eti ni uhuni, mbona unaunganisha pamoja maskini na tajiri? Wakati wa raha utaimba nyimbo za furaha, wakati wa taabu utaimba nyimbo za masikitiko. Na kama una njaa unajikuta una raha, sababu muziki ni ombolezo kilio. Sinaona ninaimba mkadhani nayo furaha, najiburudisha kujitoa karaha. Ni muonekano na wala si majigambo, nasema ni mwito na tena ni fundisho. Wakati wa sherehe za serikali muziki utumika kwa kusanya watu uanganisha pamoja, wazuri na wabaya. Muziki una msimamo ndio maana moyo najipa. Muziki ni fundisho na nahitaji leo ni mabadiliko. Muziki muonekano ndio maana najipa moyo. Muziki ni fundisho na nahitaji leo ni mabadiliko. Muziki muonekano ndio maana najipa moyo. Sekta ya muziki sasa imejawa na watu wengi, lakini kuna vitu vya kuongea au vya kuimba. Kama wewe ni mwanamuziki na unataka kuendelea, dirisha hamasisha na kuelimisha. Fikiri ulipotoka, ulipo na unapokwenda, ili uweze kwenda sawa na maisha yanapokwenda. Sababu ukienda kinyume na maisha yanapokwenda, basi bila shaka kimaisha utapotea. Na usipohimiza na jamii kuelimisha, hakika hakuna mahali utafika. Tufuateni mtindo mzuri ambao tutafaulu kwa kuimba, ili kizazi kinachofuata kipate mtindo tunaofanya. Mtindo tunaokasi ndio mema, dunia itaki hivyo. Nataka uitembee kwa utaratibu, ili wakati wa kesho vizazi vinapokuja vipitie njia nzuri ile tulio. Muziki ni fundisho na nahitaji leo ni mabadiliko. Muziki muonekano ndio maana najipa moyo. Muziki ni fundisho na nahitaji leo ni mabadiliko. Muziki muonekano ndio maana najipa moyo. Muziki ni fundisho na nahitaji leo ni mabadiliko. Muziki muonekano ndio maana najipa moyo. Muziki ni fundisho mabadiliko. Muziki muonekano najipa moyo. Namna hii lazima tubadilike bana. Muziki unahitaji mabadiliko kila mara. Na kama unaofanya ufanye kibiashara, au sio mzee? Mabusu tu babu. Sawa sawa. Na MK2 kama kawa, ndio nyumba. Ni Ramim, mzee wa sali.